Moi tena tena mwathani tena ruo kai tena ruo mwathani moi Jehova jaririria kai vito tena tena homenye tena tena kinyanya sia sia de atwa ita moi Jehova ajina ngu naitwa susu kauti imekataa na pesa yangu milioni 139 kanilipa 61 ikabaki 78. Sahi nitafanya nini? Nataka mnisaidie tu. Serikali, Uhuru nisaidie tu. Ilikuwa kazi gani? Ilikuwa kazi ya kabro na kujaga barabara. Kilomita mingi na kazi mingi. Niko na shida, ndina vena dwetu. Tena ruo kai. Tena ruo mwathani. Moi Jehova jaririria kai vitu. Gari yangu imechukuliwa na bank na niko na deni ya maroon ya bank. Nimeona dono ya watu kwa